Tajiri namba 1 duniani Elon Musk anakabiliwa na tuhuma nzito za matumizi ya mara kwa mara ya dawa za kulevya wakati alipokuwa akihudumu kama mshauri wa karibu wa rais wa Marekani Donald Trump. Ripoti ya uchunguzi kutoka gazeti la The New York Times inasema kuwa Musk alikuwa akitumia ketamine, ecstasy na uyoga wa psychedelic mara kwa mara, hata akiwa na nafasi ya juu serikalini kupitia Department of Government Efficiency DOGE. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa Musk alikuwa akibeba vidonge 20 kila siku na alikumbwa na matatizo ya kibofu cha mkojo kutokana na matumizi kupita kiasi ya ketamine. Hii inakinzana na kauli zake za awali kuwa alitumia dawa hiyo mara moja kila wiki 2. Ukitumia ketamine kupita kiasi huwezi kufanya kazi yoyote, alisema kwenye mahojiano na Don Lemon mwaka 2024 akijaribu kupunguza uzito wa madai hayo. Ripoti hiyo pia inaeleza kuwa tabia ya Musk ilizidi kuwa ya kukanganya akiwa ofisini, ikiwemo kuwatukana mawaziri na kutoa ishara zinazofanana na za wanazi kwenye mikutano ya hadhara. Ingawa Musk alikuwa akipewa hadhi ya mtumishi maalum wa serikali, hali iliyompa upendeleo wa kukwepa baadhi ya masharti makali ya ajira za serikali, matumizi ya ecstasy, dawa iliyopigwa marufuku kabisa, na matumizi ya kiolela dawa huenda vilienda kinyume na sera za maadili kazini. Vyanzo vilivyoona picha za boksi la dawa la Musk vimesema lilikuwa na vidonge vya Adderall na dawa zingine zisizojulikana. Haijafahamika kama Musk aliwahi kuwa chini ya athari za dawa hizo alipokuwa akihudhuria mikutano ya ngazi ya juu na viongozi wa mataifa mengine au kufanya maamuzi muhimu ya kifedha serikalini. Ingawa kampuni ya SpaceX ina sera kali dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya kutokana na mikataba yake na serikali ya Marekani, vyanzo vinaeleza kuwa Musk alikuwa akipewa taarifa mapema kuhusu vipimo vya ghafla vya dawa, jambo lililodhoofisha utekelezaji wake. Mwanafalsafa mashuhuri Sam Harris, ambaye alikoma urafiki wake na Musk, alisema tabia ya bilionea huyo inaonyesha kiwango kikubwa cha upungufu wa maadili au hata mtazamo wa kweli wa dunia. Ikulu ya Marekani haijatoa tamko lolote kuhusu kama Musk aliwahi kufanyia vipimo vya dawa wakati wa utumishi wake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.